والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله: وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. نعم. ثم بدك شروط حد، شروط وجوب حد القذف، شروط وجوب حد القذف 11. شرط إذا كوباسا كوبيو يوم حد القذف نكون نموجة باكا زي تميشة تكون نموجة بس يولي قاذف اللي توبيا ما يسير ما لينو هاي أمبارها تكيكاني كشريع بس يتنباس حدي يتميه شرط يكون نموجة أن يكون القاذف بالغا يولي قاذف من يكون توبيا ما لينو بنزيوي ومسنجزيا أمي بالغي وأن يكون عاقلا ناوي من يعقلي وأن يكون عاقلا أو من يعقلي وأن يكون مختارا أو مختار مفاي بخيار ياكي أما تقبسكي بيتاليك إن شاء الله وأن يكون ملتزما للأحكام أو من يكون لازميانا حكم ذلك الإسلام ما يعني حتى كما سيبو إسلام تقجوك فاهم إن شاء الله وأن يكون ملتزما للأحكام أي من يكون لازميانا نحكم ذلك الإسلام وأن لا يكون مأذونا له في القذف أسيما ميبوا إذني كتك كل كتانا كل كتوبة لمانينو تقول لك سكيا وأن الشريع تعليك إن شاء الله وأن لا يكون مأذونا له أسيما من يكون إذني سيما من ينو كذا متوقع مبيا نعمبيا ميمي كان ميفنيا زنا نعوذ بالله من ذلك وأن لا يكون والدا للمقذوف هو يقاذف أسيو مزازي كولي أمباي أنا يتوكلوا لمنينو بابا أو ماما نكوين دي أجوبسي بابو نبيبي بابا نزل تنبيلي وبندوا بابا وبندوا ماما فاما وأن لا يكون والدا ناسيو مزازي وهو mtu ambaye anaambiwa haya maneno haya wewe ni mzinifu huyu msemaji wa asiye ni mzazi akaanamwambia mtoto wake sawa basi awe baba au mama nakwenda juu pande zote mbili baba babu mimi pande zote mbili babake baba mamake baba na babake mama na mama na babake mama na mamake mama wa yakuna almaqdhufu musliman na awe yule mwenye kutupiwa yale maneno awe muislamu pia tutaeleza kuna mwingine japo si muislamu tutakueleza inshallah taala wa yakuna almaqdhufu musliman na yule mwenye kutupiwa yale maneno awe muislamu wa yakuna balighan tena awe amebalighi wa yakuna balighan awe amebalighi wa yakuna aqilan na awe mwenye akili uwe mwenye kuambiwa maneno hayo awe mwenye akili wa yakuna aqilan na awe mwenye akili wa yakuna hurran na awe huru sio mtumwa وأن يكون حورا أو متوما أو حورا أو منغوانا سيو متوما وأن يكون عفيفا أو عفيف سيو متوما يكون توتشاف تقول لي وناني عفيف طيب شروط وجوب حد القذف إيه لوكو كوني 11 شرط إذا حد القذف لكبنا موجة أن يكون القاذف بالغا هو يلي بني كتوبة لمنينو أو مبالغه أنا سيما لنا تعليق ذلك فلا يحد الصبي ولا المجنون أبي بحد تتمدوغ ولا من دوازيمو بقذفهما وسبب يا كتوبة منينو يا وكما بيهمتو ومسنف بقذفهما شخصا وكما تبيا منينو واو تويدي هاو متوتو هاو من دازيمو متو كمانينو متو ويعذراني عليه وتعذريه وكسو منو كم هايو إن كان لهما نعو تمييز كيوا ونايو نمنا تمييز يعني ونايو نمنا كبانبانوا كيتو وقديو كما إلي نالفانيا نجابو بايا إلي نالفانيا نلا خير ونايو تمييز فاما تمييز كبانبانوا كديو كانا كبانبانوا مين بسيما جابو كذاي وتعذريه وهاتو كبدا نيني
hadi wataathiriwa na hii taathir, ataangalia hakimu nifanye nini mimi katika taathir. Tutakuja kuona mbele insha Allah taala. Wayasqutu bilbulughi walifaqa, na itaanguka hii hadi ya kuathiriwa akibalehe ule mtoto mdogo na ule mgonjwa azimu, mgonjwa akili ule akaja akazinduka. Tumesema hawapigwi hadi, tusikilize vizuri eh, hawapigwi hadi hawa kwa sababu huyu ni mtoto mdogo na huyu ni mwenda azimu. Sasa ikawa tukasema kwamba kwa yu'azzarani wa ta'ziriwa alayhi kwa sababu kufanya hiyo qadf wa ta'ziriwa in kana lahuma la utamyiz, ikiwa wanayo namna ile tamyiz kupambanua akajua namna hili jambo zuri hili baya. Kama leo pale mpa mmoja mgonjwa akili pale kapewa sigara kepeleka pale jana kaambua mwambie ule muzakawa kwa shii ule muzakawa bali bali akaambua mwambie ule muzakawa kwa shii, yeye ni mgonjwa akili huyo na sigara kapewa, akamwendea ule yule ambaye hawa atakuwa shii, ngoja basi nikoshie kwanza, kachukua kikombe cha maji kahawa kati ya maji lete nikusuzie, akasema vipi utayoshe sigara yangu. Ona hii ndo na utamizi. Kaona itakuwa sigara yangu yoshwe. Sitaharibika nitafuta gani? Nitafuta vitu na sigara hiyo. Ambia, vipi nikupe sigara yangu mwanu yoshwe? Ambia, nioshe mkono. Ambia, nipe sigara ni yoshwe. Ambia, nipe sigara mimi ni yoshwe. No, nasa hii na utamizi. Mafama, utajua, kumbe huyo, kidogo akili zake zipo. Mafama, sio kumbe labda ni mtambo tu. Iko mashine inafanya kazi kidogo, mara inapoa mara inakaza. Sasa ikiwa namna hivyo ndio wataathiriwa. Sasa hapa shekhe anasema wayasqutu bilbulughi wa in wal ifaqa, ana hadi lakini hatupigwa hadi, ana wanaathiriwa sio wataathiriwa, ikiwa hawajaathiriwa mpaka mtoto akabalehe na huyu mgonjwa kile hajaathiriwa kwa sababu ya kulufa ya qadf mpaka kazinduka, hadi itaanguka, hatoshikwa tena pale wafanywe hadi ya kuathiriwa. Nini hadi ni nini? Izara ile taathiri itaanguka ile kuathiriwa kwao, na kuathiriwa kuna namna tutakuja kuona kwa mbele, sawa eh? Naam, yameleweka lakini eh? Haya, wayasqutu bilbulughi wal ifaqa, itaanguka ile izara kuathiriwa yule mtoto akija akabalehe kwa sababu kafanya kosa lile katika yeye ni mtoto, na huyu mgonjwa akili itaanguka ile izara kwa sababu kafanya katika ugonjwa. Sasa akirudi kwenye akili na kubalehe, atafanywa izara kuathiriwa. Nafikiri imeeleweka. Wa an yakuna mukhtaran, huyu qadhif anemtupa mwenzio maneno awe mukhtar, kafanya kwa khiari yake, hakutendeshwa nguvu. Fala hadda ala mukrahin bi fathi ar-ra'i fi al-qadhf, hakuna kupigwa hadi kwa ule aliyetendeshwa nguvu. Hii ni ismu mafuuli mukrahin, mwenye kutendeshwa nguvu, na ismu lfaili mtenda ni mukrihin kwa kasri ya rei, rei ni kasri kama tukusema mbele. Wala ala mukrihin bikasriha, wala hakuna kupigwa hadi kwa ule mwenye kutendesha nguvu fihi katika ya kasri aidan vile vile. Naam, mtu kama mbia mtu tukale mambio ni mzinifu huyu msemaji huyu, kuna masharti mpaka akamilike. Tumesema nyuma kule mambo yanika kwamba kwanza lazima yeye ana uwezo katika kutisha kwake, ni mambio usipofanya ukamtukana ile kumwambia kama ni mzinifu nitakuua au nitakuvunja kiungo au nitachukua mali yako au nitafanya ofisani wote ndani ya nyumba yako, na huyu jamaa ana uwezo wa kufanya vile. Huyo anayetisha hivyo ana uwezo wa kufanya hivyo. Kisha huyo anayetisha huyu hawezi kujipapatua na hili ambalo yeye anatishwa nalo, na hana nguvu ya kuweza kupambana naye yule mtu. Na huyu jamaa kwamba atapitisha kweli, anajua atapitisha, sembikamilika masharti kama hivyo, basi itakuwa huyu ni mukra na huyu anakuwa ni mukri. Wote hawa watendeshwi, hawapigwi hadi aidha vile vile.
hii ndio sharti yake. Wayakuna muhtaran, awe muhtari, kafanya kwa maksudi, nini kwa khiari yake. Wayakuna multazima lil ahkami, huyu kadhifu huyu anemtupia mwenzie maneno, awe mwenye kulazimiana na sheria. Vipi? Yani fala hada ala harbihi, hakuna hadi kwa kafir harbihi. Makafir, kuna kafir dhimmi, kuna kafir muahidi, kuna kafir muamman. Kafir dhimmi ni yule ambaye kakubali kukaa katika miji ya Kiislamu na anatoa nini, jizya, kodi. Huyu zile sheria za Kiislamu zile zinamwandama, na yeye watu wakimwendea kinyume pia, akidhulumiwa anasimamiwa haki zake azipate. Fahamiana huyu na muamman, yule ambaye anataka apate amani huko kwenye mji wake, kama manake wale walogombana na Waislamu wakakaa katika miji, sababu sisi tunataka amani bwana, wamekia na amani kwa kipindi pigie miaka miwili mwaka, nategemea vile apokea na hali. Alafu na muahidi, muahidi apokea na yule kataka amani bwana, sisi bwana hatutowaingilia nyinyi kwa kera wala nyinyi msitukeri, wamekia pia na amani watu, ndio kaitwa kafiru muamman. Muamman alafu na huyu kafiru muahidi amekia na ahadi, kama vile Makuresho alivyokuwa na ahadi na Mtume sallam, yale masharti katika sulhu ya Hudaybia, Mtume alivyokuwa na ahadi na Mayahudi. Sasa hawa ikiwa wamo katika ahadi taka amani katika jizya, hawa inafanyika habari hii, yani wanyakuwa yanasema awe amelazimiana, hawa sheria itawakamata, lakini kafir harbi sheria hii haimkamati. Mfahamu hii kafir harbi hii haimkamati sheria, akija kafanya kosa hili kafir harbi haimkamati kosa hili, kwa sababu kafir harbi wakati wote ni halali kumkamata ukamuua, lakini mpaka hakimu atoe amri. Kwa sababu nini? Anafanyia Uislamu, anafanyia wadu Uislamu, ndio anaitwa kafir harbi. Kwa hivyo akiwa kafir dhimmi au muahid au yule ambaye muamman, yule anayo hadi akifanya kosaini, lakini kafir harbi akifanya kosaini hana hadi. Wa la yakuna ma'dhuna lahu fi al-qadhi, asiyo mwenye kupewa idhni katika kule kutukana, kumtukana mtu akamwambia wewe ni mzinifu. Nambari 4, falau adhina li ghairi, mtu aliyetoa idhni kumwambia mtu mwingine fi qadhi, niambie mimi mzinifu, naudhu billahi min dhalik, mtu katoa idhni na mambo mwenzake, niambie mimi mzinifu. Fala hadda alayhi, hakuna hadi yule aliyepewa idhni. Ndio hapa anasema wala yakuna ma'dhuna lahu fil qadhi, asiwe mwenye kupewa idhni fil qadhi, akiwa kapewa idhni hakuna hadi qadhi, hakuna hadi qadhi. Lakini atahadhiriwa yule aliyepewa idhni huyu, kwa sababu nini? Kavunja heshima, kavunja heshima mtu, ingawa yule kwa sababu kishatoa mwenyewe kampa ruhusa, mimi niambie mimi nimefanya mkadhaa, na hii shati pia imekosekana, asiwe hivyo na yeye kawa hivyo. Maanake kapewa idhni ndio akamwambia mtu maneno yale kwamba wewe ni mzinifu, kwa sababu nini? Kapewa idhni. Sasa hata kama umepewa idhni wewe, kumwambia mtu wewe mzinifu wewe nini? Kwa sababu gani? Toka kama umemvunjia heshima, katika hadi haitompata, lakini kwa adhiriwa anaweza kaadhiriwa. Usikize zuri hapo, sawa? Sababu haiwezekani mtu atake kumwambia niambie mimi mhuni, niambie mimi kitu gani, na ukisema akija kwa kusikia watu au yeye mwenyewe asema mimi nimemwambia huyu anambia hivi kanambia, kuhusu masala haya yule hatupigwa hadi. Lakini kuhusu wizara ataadhiriwa, kwa nini mkamvunjia heshima mzee hata kama kapo ruhusa? Sheria ndio ilivyo, tuifahamu vizuri hapa. Naam. Tayeb. Falaw adhina, ndio nasema wa an la yakuna ma'dhuna lahu fil qath, asiye mwenye kupewa idhni katika kule kutukana. Falaw adhina li ghairi, mtu lao ni kwa idhni kumpa mwingine katika taaliki chini namba 4. Lao ni kwa idhni kumwambia mtu mwingine fi qathi, ili amtukane mwambie niambie mimi mzinifu, niambie mimi fasik, fanye yani maneno. Fala hadd alayhi, hakuna hadd kumtukana. Naam. Wa an la yakuna walidan lil maqdhufi, huyu qadhifi asiwe ni mzazi kwa yule ambaye anamtupia le maneno. Wa la yakuna qadhifan, wa la yakuna walidan, asiwe mzazi lil maqdhufi, kwa yule ambaye anaambiwa le maneno machafu kwamba wewe mzinifu wewe,
basi msema juu asiye ni mzazi, asiye baba asiye mama nakwenda juu, asiye babu wala bibi kwa pande zote mbili, kwa upande wa baba na upande wa mama. Naam, anasema ai lahu alayhi wilada, malaika huyu mzazi ana nini, ana uzao kwa mzao ule mtoto wake, imani mtoto wake. Falau qadhafa al-abu aw al-ummu wa in ala, nasikia maana ndio haya namba 1. Falau qadhafa al-abu, lau alileta maneno haya ya kutukana kumtia mtu aibu, baba aw al-ummu au mama, wa in ala, anakwenda juu babu na bibi pande zote mbili, kwa upande baba na upande mama, wa in ala, anakwenda juu, nani alimfanyia qadhfu waladahu mtoto wake, fala hadda alayhi, hakuna hadi juu, lakini yu'azzab, lakini atazidiwa. Kwa sababu gani? Bil idhai, kwa sababu kumuudhi, wale mwambie mtoto wake mtu mwambie wewe mzinifu wewe, fahamu eh? Okay, naona mambo haya, msikilize vizuri, msikilize kwa kweli. Tukipita juu hivi hivi, nafikiri bado na baba kama watu bado hajabutuka mwingine. Mzazi asitaka mwambie mwanawe bwana, maanake anaweza kumwona mtu mtoto wake machachari. Sasa zile asira zake, umeona pengine shaanza kufanya kidogo, wewe mzinifu sio? Anaanza kachukua neno mzazi, wewe mko mzinifu sio? Ushakumwambia maneno kama hayo, ndio kisha chapuka mtu maneno ambayo hayataki kusema. Lakini sasa mzazi akimwambia mzee mwanawe, inakuwaje? Hana hadi. Lakini mzazi akisema maneno kama haya, iko haki mba kija akasema mtoto bwana babangu ameniambia hivyo au mamangu hivyo, ataadhiriwa mzazi. Asija karuka na mwanangu bwana kaenda kushtaki. Au wakaja wakasikia watu waka, na ushahidi wakaja nao. Ni bwana mzazi anambia mtoto wake mtenifu. Eh? Ataadhiriwa mzazi. Kwa hivyo ni kosa kwanza hilo. Kosa. Sasa ikiwa anapita huku duniani bila hukumu, akhera ipo hukumu ya kutaadhiri. Na adhabu zote za duniani ni hafifu kabisa. Adhabu za akhera hata kama ni zara itakuwa ni kubwa. Kwa hivyo tuchukue hadhari na maneno haya, kuchukua tunaweza kuwa na hasira maana akachopoka neno maneno kama haya. Haya maneno hatari kwa kweli. Hii mlango huu wote mlango matata kwa kweli, na mlango ule kwa matata zaidi ni wa kurtadi, na udhu billahi min dhalik. Huu mlango huu una matata, una maneno ya kihatari hatari. Mtu kuna maneno watu wanatumia mwambia mwenziwe eh, kuna lugha sio, mtu gani anafanya mambo ya mambo lugha, anaweza kumwambia mtoto eh, mtoto huyu sijui kaanguka choni, sijui huyu nini, yote maneno yanafahamika. Sasa yakisha kusema maneno kama hayo, hatari, tuchukua hatari kulikweli, na tunaelimishana tabu wewe. Wan yakuna musliman, nawe muislamu, yule mwenye kufanywa kadhfi, yule atupua maneno kwamba wewe mzinifu, wewe hivi, awe muislamu. Fala hadda bi kadhfi shakhsi kafiran, hakuna hadi kwa kutupiwa maneno mtu ambaye alikuwa kafiri. Liannahu ghairu muhsanin, kwa sababu yeye hapa ghairu muhsanin, huna hapa si muhsanin. Wakad yajibu alhadu biqadhfi alkafiri, lakini kuna wakati na kwa ni wajibu kufanyiwa hadi alqadhfi mtu kwa sababu kumwambia kafiri, kumtupia maneno kama haya. Bi an yaqdhifa murtaddan, mtu akamfanyia hadi kafiri murtadi. Murtadi huyu anayetupa maneno haya, tusikilize vizuri. Haya maneno yanaweza kuona mtu amegongana kule na haya, yale kule mbali, haya mingine kule, kadhifi huyu hapa ni makutufu. Sawa eh? Mtu sikiliza vizuri hapa, anasema wa yakuna ni makutufu musliman, huyu mwenye kutupa maneno hapa anatakiwa asiwe, anatakiwa nani, awe muislamu. Sawa, anatakiwa muislamu. Anasema fala hadda bi kadhfi shakhsi kafiran, hakuna hadi kumtupa maneno haya mtu aliyokuwa kafiri. Liannahu, kwa kuwa kafiri, ghairu muhsanin, huna yeye si muhsani hapa katika kifungu hicho cha sheria kuhusu masala haya.
kafiri si muhsan kafiri, lakini sikiliza sasa, wakad yajibu lhalu, na wakati mwingine inakuwa ni wajibu hali lkadhfi bikadhfi lkafiri, kwa kumtupia maneno haya mtu aliyekuwa kafiri. Kafiri yupi? Bian yakdhifa murtaddan, mtu akamtupia maneno haya mtu aliyekuwa murtadi, naudhu billahi min dhalika, mtu alikuwa muislamu akartadi, naudhu billahi min dhalika, mtu alikuwa muislamu akatoka ndani ya Uislamu akartadi. Biannahu zana fi hali islami, huyu jamaa alikuwa muislamu ikisha akartadi, huyu jamaa kadhifu akaja akamtupia maneno huyu murtadi, amwambia wewe umekuwa mzini, umekuwa ulizini wewe wakati ukiwa muislamu. Usikize vizuri eh? Amwambia wewe ulizini ulipokuwa muislamu wewe. Sawa? Anasema bi an yaqdhifa murtaddan, akamtupia maneno kama yale kwa murtadi, bi annahu zina fi hali islami, kwamba huyu mtu murtadi kwamba alifanya zina hali yeye akiwa ni muislamu. Fayajibu alayhi alhad, huyu qadhifu aliyotupa maneno haya kumwambia huyu murtadi maneno haya kwamba wewe murtadi ulipokuwa muislamu ulifanya zina, imewajibikia bil hadi. Tusikilize uzuri. Wala yasqutu biriddatihi, hadi hii haitopomoka kwa sababu huyu ati amertadi amekuwa murtada sasa, haitopomoka kwa sababu pale ilikuwa na heshima yake ni Musa ni muislamu. Sawa eh? Asa alipomwambia, japo kama amemwambia sasa huyu ni murtadi, lakini lile tendo amemwambia kwa sababu amelifanya wakati yeye ni muislamu. Kwa hivyo hukumu imemkamata. Ndio anasema wala yasqutu biriddati, haitopomoka ile hadi kwa sababu ya kurtadi kwake huyu murtadi. Walau mata murtada, na lau amekufa pia murtadi, na lau hata kama amekufa murtadi, naudhu billahi min dhalika, maana mkamtupia maneno yale alafu na akafa murtadi, wayastawfihi warithu laula ridda, mafahamu eh? Watamlisimamia kutaka kulipizwa ile haki yake yule, mafahamu eh? Yule jamaa pimehali basi eh? Wanasema wayastawfihi warithu laula ridda, watamsimamia mambo yake kutaka ile hadi isimamishe, lau huwa hakurtadi. Na hakurtadi ilikuwa kwamba kuna watu wake wangesema huyu bwana kumwambia mtu wetu jambo kadhaa, si ndio? Basi hukumu yake inasema vile vile, hata kama amekufa murtadi. Hizi ndio hukumu ngumu kuzidhibiti sheria kama hizi. Nataka tupo mtu swala ghafla, haya maneno yalikuwa ndani ya taandiki ya kitabu hichi kama alivyotoka nyuma kule, anasema kitabu hichi hajikwasi nacho mtu talibu ilmi, maana hatoshelezee kinacho asami sina jana nacho kitabu hichi, nishasoma vitabu vingine. Hichi kitabu hichi talibu ilmi lazima kijue mufti qadhi, kitabu hichi kilivyokusanya mambo makubwa makubwa. Hizi taandiki hizi za vitabu mutawalati, vitabu vikubwa kwenye mikondo zimetoka ndani, kama unaziona zina mashikano na mafundo mafundo, zina ugumu ugumu, kwa sababu ni kachukua mambo katika vitabu vikubwa huko, kaja kaingiza huko ndani katika taaliki. Kwa hivyo hii ni sheria ambayo ni ndio ilivyohukumu hapa kama sala kama haya. Kwa hivyo tuwe makini. Alafu anasema wa an yakuna balighan, huyu maqdhuf anayetupa maneno haya awe amebalegha na akili. Anasema ai hana alqathi, pale alipotupiwa maneno alikuwa amebalegha, sio kwamba alikuwa ni mtoto mdogo. Sawa eh? Awe mbalehe, ndio naambiwa leo wewe mzinifu wewe, basi alikuwa amebalehe. Tayib. Wa yakuna aqilan, na awe mwenye akili. Awe mwenye akili. Nambari nasema hal al-qadhfi, pale anapotupiwa ile maneno alikuwa na akili yake, sio mgonjwa wa akili. Wa kad yajibu al-hadd bi qadhfi al-majnuni, na hii sasa nyingine. Wakati mwingine hakika inakuwa ni wajibu hal al-qadhfi kwa kumtupia maneno mtu mwenda wazimu, bi an yaqdhifa, mtu akamtupia maneno huyu sasa ni mgonjwa akili. Mtu akamwambia vipi? Akamwambia ngizifu bi an yaqdhifa, akamtupia maneno yeye kama yeye ni mzinifu, bi annahu sana fi hali faqati, sasa hivi ni mgonjwa akili. Wewe ufanya zina kwa mzima huna akili, una akili zako wewe, ulifanya zina wewe, sasa hivi tumekuwa kichaa. Anamhutubia sasa hivi ni mgonjwa akili, anamwambia wewe ulifanya zina wakati una akili zako wewe, wajibu afanywe hadi al-qadhi. Mfahamu eh? Ndio anasema kadi yajibu. Anasema kaka shoti anasema wa yakuna aqilan, awe mwenye akili. Hana al-qadhi kwa kwenda kumtupia ile maneno. Wa kadi yajibu, hakika inakuwa ni wajibu al-hadd, kupigwa hadi al-qadhi
biqadhf almajnun, kwa kumtupia maneno huyo mgonjwa akili, ai ya qadhifa, akamtupia maneno kumsingizia biannahu zina, biannahu zina fi hali faqadi, kwamba alifanya zina wakati yeye alipokuwa na akili yake kafanya zina. Fayajibu alayhi, ni wajibu jamaa aliosema neno hapo hadi, wala yasqutu bidununihi, wala haitoanguka kwa sababu sifati huyu ni mgonjwa akili. Haitoanguka hadi hadi anayo huyu jamaa aliosema neno hapo kumwambia huyu mgonjwa akili kwamba wewe umefanya zina wakati una akili zako. Yapo bali yule hata afahamu nini anaambiwa. Akishikwa na ushahidi atakamatwa hapo hadi. Tupa. Naam. Wa an yakuna hurran. Huyu anayotupa maneno haya awe huru, mungwana, sio mtumwa. Hala kathi, wakati wa kumtupia li maneno. Wakati yajibu lhadu, wakati mwingine hakika inakuwa ni wajibu hadi, bikathfi labdi, kwa kumtupia maneno kama haya mtu aliyekuwa ni mtumwa. Bian kadhafahu bizina, kwa amemtupia maneno yeye kwamba amefanya zina. Adhafahu ila hali huriyati, amemtegemezea katika mungwana. Alafu ataleta sura, anaweza kujibiza vipi alipokuwa mungwana. Tusikilize uzuri. Mfahamu eh? Wakati yajibu, na hakika inakuwa ni wajibu, alhadu, kupigwa hadi huyo anasema neno hayo kumwambia mtumwa, biqadhfi alabdi, kumtupia maneno haya mtumwa, bi an qadhafahu, kama kumtupia kumsingizia bi zina, kwa zina. Adhafahu, ametegemeza ile zina ila hali hurriyati, katika hali ya uungwana wake ule mtumwa. Kabla turuwi riqi, kabla kuzukia ule utumwa, kabla turuwi riqi, kabla kuzukia utumwa, kabla hajatiwa ndani ya utumwa. Vipi ndio anataja sasa, wa suratu, na sura yake huyu mtu vipi alikuwa mwanzo mungwana kisha kaingia ndani kumbe ndo mtumwa, ndio anataja wa suratu, na sura yake hii hali ya mtu huyu. An yuslima al-asiru, jamaa wa Islamu walikwenda vitani wakapigana, akateka watu. Huyu katekwa, akitekwa mtu kwanza hawi mtumwa. Tusikizane vizuri eh, akitekwa mtu kwanza hawe mtumwa mpaka haki yule imamu, kama akatwa mtume awe mtume salama, wakatwa masahaba mahalifa wale mahalifa wale, mfahamu eh? Akati kama wetu kimetokea hivyo, yule kiongozi wa Kiislamu yule ndo anapitisha sasa, hawa tutawafanya mateka, hawa tunawafiarisha, anataka kujigomboa jigomboe tukitakata kata sasa. Huyu tusikilize uzuri, wa sura tu, na sura yake ayuslima al-asiru, jamaa wametekwa, huyu ni katika jumla mateka, yeye akasilimu. Wa huwa hurrun, amesilimu hali ya kuwa ni huru, hajafanya mtumwa. Mujarado kutekwa tu kusema jamani, mimi nimesilimu bwana, ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Vipi bwana, kusilimu kwake haipelekei kwamba ati ndio atakuwa huru, shasilimu ukasilimu jamani. Sawa, tusikilize eh? Wa suratu, na sura yake an yuslima, ni kusilimu al-asiru, mateka mmoja, mateka asiru wengi asra. Wa huwa hurrun, amesilimu hali ya kuwa ni huru. Thumma yakhtaru al-imamu fihi ar-riqa, imamu yule aliyokuwa kiongozi katika mateka yale akasema, mimi huyu namfanya mtumwa na huyu namfanya mtumwa. Hawa wanawake wadogo wadogo hawa, unene wanawake kwa watu wazima na vitu, hawa watu wazima wengine hawa na vitu vidogo, hawa wajigomboe, watoe fidia waende sawa. Imamu anaweza kutoa maamuzi kama sawa. Sasa asamwazo kasilimu alikuwa huru, bado hajawa mtumwa sio, lakini mateka. Ikisha thumma yakhtaru al-imam, maana anasema an yuslima al-asiru, kusilimu mateka mmoja huyo, wa huwa huru, na fil hali yale yuko huru. Thumma yakhtaru al-imam fihi, ikisha imam anachagua na khtari kwa mtu huyu adrika, anasema wewe umekufanya mtumwa. Thumma yaqadhifu shakhsun, kisha sasa si kisha kwa ni mtumwa huyo, lakini Muislamu kabla hajafanya mtumwa sio, akaja mtu sasa ndio. Thumma yaqadhifu shakhsun, ikisha kaja akamtupia haya maneno mtu eh, wa huwa raqiqun, na fil hali sasa yeye kawa ni mtumwa, anamwambia vipi bizina, akamtupia maneno ya zina. Adhafahu, kaitegemeza hii zina ila hali hurriyati, wakati pale kwa huru, maana alipofanya mateka akasilimu, aliposilimu yuko huru bado. Sasa huyu jamaa alipomwambia wewe ufanya zina pale ulipokuwa umesilimu tu, ulifanya zina kama hujafanya mtumwa, ulifanya zina pale. Tumefahamu eh? Sehemu ambayo iliyoshikwa hiyo ndio hapo anasema thumma yaqadhifu shakhsun, kisha mtu aje kumtukana huyu, amtupia maneno huyu mtumwa ambaye mwanzo alikuwa ni mateka,
ikisha akasilimu, ikisha baada kwa Muislamu bado yuko huru lakini mateka. Kisha akaja kafanya mtumwa. Alipofanya mtumwa akatokea mtu akamwambia, wewe ulifanya zina wakati ulipokuwa kabla hujafanya mtumwa. Kabla hujafanya mtumwa wewe ulikuwa umefanya zina. Akamwambia, ndio anasema thumma yaghdhifu shakhsan wa huwa raqiqun. Sasa kisha akamtumia maneno huyu wa huwa na yeye huyu Muislamu alikuwa msimu. Sasa yeye ni mtumwa bali. Alimwambia maneno gani bizina kwa kwamba amefanya zina. Adhafahu, ameitegemeza zina hii ila hali hudhiyati, katika hali ya uungwana wake. Baada an aslama, baada ya kuwa amesilimu, wa huwa asirun, na hala kwa yeye ni mateka. Wa huwa asirun, fil hali yeye sasa ni mateka. Wa kabla an yakhtara fihi al-imamu ar-riqa, na kabla ya kukhtari kwa mtu huyu imamu kumfanya kwamba ni mtumwa, ndio wewe ulifanya zina wakati ulipokuwa muungwana. Mfahamiane eh? Naam. Haya, alafu asema wa an yakuna huran, ndio awe huru. Wa an yakuna afifan, asikiliza sasa kifungu kingine tu, awe afifu huyu maqdhuf anayetupua maneno kwamba wewe umezini au wewe ni mzinifu, awe hafifan. Hafifan ni nani? Hafifan anasema ai ani zina, awe amejizuia kufanya zina. Wan wati zaujati fi duburiha, wala hakuwa katika mwenye kumwingilia mkewe katika njia ya nyuma. Wan wati mahramihi almamlukati la, wala hakuwa mwenye kuingilia maharimu zake katika alomiliki. Mtu anaweza kumiliki maharimu zake, ndugu yake, shangazi yake, amati yake, ndio shangazi, khalati yake, umefahamu eh? Hawa watoto wa ndugu yake kama ameteka, amewakamata na anaweza kuwafanya na watumwa, umefahamiana, lakini maharamu zake amewafanya watumwa, na pengine hawajasilimu wale watumwa. Na mtu akishakuwa mtu ni mtumwa wake bwana, anaweza kustarehe na kuja kazi chake, lakini maharamu yake hawezi kustarehe naye. Ana ndugu yake ni mtumwa, hakusilimu, kumetokea vita, kateka, ametekwa, alafu yeye kafanya ni mtumwa wake, kamchukua yeye, hawezi kustarehe naye kama nikija kazi yake. Basi na halati yake na shangazi yake na kila aliyokuwa maharimu yake, tutaje mmoja mmoja, kila yule ambaye hawezi kuwa wana naye akawa ni mtumwa wake, akimwingilia anakuwa si afifu tena. Na mtu aliyokuwa anamwingilia mkewe kwa nyumba, naudhu bila midhalika, si afifu tena. Na mtu aliyefanya zina, si afifu tena, ishatoa heshima yake. Tumefahamiana eh? Hii inatakiwa watu waijue kweli kweli, muhimu sana. Si afifu tena, hata akitubia msaada kutubia masana mbali, lakini si afifu, kashaondosha heshima yake, sawa. Si afifu tena, ndio anasema ay afi, wa yakuna afifan au afif, ay ani zina, na zina huyo anayotupia maneno, wewe ni mzinifu, au afif. Hajawahi kufanya zina, hajawahi kumwingilia mkeo kwa njia nyuma, hajawahi kumwingilia maharamu yake ambaye alikuwa lau alimiliki, je kumwingilia maharamu yake. Fala yajibu alhadu ala qadhifin man fa'ala shay'an minha, si wajibu. Fala yajibu alhadu ala qadhifin, mtu qadhif kamtupia maneno mtu ambaye kawahi kufanya moja katika haya, ima kawahi kufanya zina, ima kawahi kumwingilia mkeo kwa nyuma, ima kawai kumwingilia maharamu yake kati ya mmiliki. Tumefahamiana? Kisha akaambia wewe mzinifu. Alisema neno haya, hakuna hadhi juu yake. Kwa sababu gani? Imekosekana sharti kwa huyu maqdhuf. Anatakiwa lazima awe afif. Na afif ni haya mambo yotajua awe hakuyafanya. Nafikiri tumeelewana eh? No. Tayib. Basi fala yajibu alhadu, si wajibu hadi ala qadhifin, kwa yule aliyetupa haya maneno, man fala fala qadhifi man, yule yule ambaye alimtupa maneno mtu ambaye faala shay'an mina, amefanya moja katika haya matatu tunataja na tushakariri. Wow. Walau maratan, japo mara moja akifanya, hata mara moja tu akifanya, amekuwa si afif tena, sawa eh? Walau taba, japo akatubia, wasara waliya lillahi ta'ala, akawa sasa ni wali wa Mwenyezi Mungu, pia si afifu. Isondo sheshimani.
mtihani mkubwa sallallahu alaihi wama warada nani ambaye alikuja man anna taiba min adhambi yani amekuja kutokana na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam mtume anasema at-taibu min adhambi kama la dhambala tusikize uzuri kwa kweli hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia at-taibu min adhambi kama la dhambala mwenye kutubia kutokana na dhambi kama asiyekuwa na dhambi. Sasa anasema Sheikh Abu wama warada na yale ambayo yamekuja min anna taiba min adhambi kama la dhambala kwamba yule aliyetubia kutokana na dhambi kama asiyekuwa na dhambi fa inma huwa bin nadhari li amr li umuri al akhirah hii kwa sababu ya kuangalia katika mambo ya akhera maana mkafanya madhambi na katubia na Mwenyezi Mungu kwa masharti kayatekeleza na Mungu kataka kusamehe kwa sababu Mwenyezi Mungu yaghfiru liman yashao adhibu man yashao ila kuitekeleza zile sharti zote haimaanishi ati ndio umekubaliwa sio mosi tunaona mko katika sheria za kidunia za kitawuti unaandika wewe unataka kitu kanda masharti yote lete hichi kipeleka unaomba sawa umetimiza lakini sio majibu sisi tukufanyie. Mmoja kuna mwanamke anaomba visa Marekani. Kila kitu, picha siku 10, siku gani, kila kitu. Kesha zungusho taabani, kenda siku bana. Mbona mimi nishatekeleza mambo yote tu? Mbona bana mimi sipewi visa? Uwe nasema naye ni kama mtu akwenda ndani kwa balozi, bila si balozi mwenye shamba mwenye. Nani mzungu? Akaambia sikiliza unajua wewe. Kwani umetekeleza masharti yote lakini si lazima wewe upewe visa. Mimi binafsi yangu nikijisikia upewe utapewa, nikijisikia usipewe ndio upewe. Msitume familia nikijisikia kama si balozi mwenyewe nikijisikia tu upewe utapewa nikijisikia upewe. Akamshakilia yule mwanamke akaanalia. Sasa kwa Mungu haya masharti ulama wameyaweka sharti za toba. Lakini haimaanishi mtu atatekeleza hata ndio kushakubaliwa toba yake, sasa akaomba kwa safi. Atakuwa mtu awe dhalili, sio atanyenyekea kikosea kwa Mungu na awe anaogopa kabisa. Kwa hivyo hii anasema hii at-taibu min adhambi kama la dhambala hii fa inama huwa bin nadhari li umuri al-akhirah. Hii iko kuangalia kwa sababu kwamba kiakhera. Iko Mungu kukubalia toba basi hapo kwa safi. Hizo ndio sharti za kupasa hadi qadhfi. Kuna mambo anatakiwa awe anayo qadhif na asiwe nayo yule qadhif, na kuna mambo hapa yani anatakiwa awe anazo sifa huyu maqdhuf na nyingine hatakiwi kuwa nazo. Sawa, hizo ndio matni ndivyo tumepita pamoja na hii taaliq. Kwenye sherehe hatukuingia, nafikiri na sherehe imekuja vitu ni hivi vimekariri. Kama kuna kitu kigeni nitatizama zaidi, lakini leo wakati wetu umefika. Tutakomea hapa inshallah taala. Wiki ijayo tutakuja kwenye mambo ambayo itakayo ma yasqutu bihi hadul qadhf, yani lile ambalo linapelekea mtu sasa huyu ana hadul qadhf apigwe hadul qadhf apewe ile adhabu. Sasa kuna mambo yanaangusha hatufanyi tena ile hadi. Ndio dasa itakuwa kuja inshallah taala. Na kama kuna kitu tumeacha katika ambayo mfungamana dasa leo, tutatazama zaidi na sherehe. Ukija wiki ijayo inshallah taala tutaelezana. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafakana Allahu wa iyakum lima yuhibbu wa yarda. Wa ila hadratin nabi sayyidina maulana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-fatiha.